Kama tulivyosema, tupo katika viwanja vya Safina Zanzibar ambao wao ndio wamepangwa katika kuwakaribisha Swifatu Nabawiyya al-Karima kutoka kule bara, ambao wao wamekuja katika shughuli katika viwanja vya Khalid bin Walid wakiwa ni wageni waalikwa maalum ambao wao wenyewe wamepewa mwaliko huo. Sasa tuulize mawili matatu kutokana na namna gani walivyojiandaa Safina Zanzibar juu ya kumkaribisha babu babu na jahazi lake la Swifatu Nabawiyya al-Karima kutoka Dar es Salaam. Kwanza jamani, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya salamu, tumepata taarifa kuwa Swifatu Nabawiyya wanaingia visiwani Zanzibar katika viwanja vya Khalid bin Walid, lakini watapokelewa katika makaribishano na Safina Zanzibar. Ukubwa wa Swifa ilionekanika kwamba darasa pekee la kuwapokea kwa kisiwani kwa sasa hivi ni Safina Zanzibar. Hili nyinyi kwa upande wenu, kwanza mumilipokeaje la kuwakaribisha Swifatu Nabawiyya katika viwanja vya Khalid bin Walid? Mwalimu karibu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa salaam. Jina langu naitwa Zulfikar Abdallah. Ni naibu mudiru wa madrasa Safina Zanzibar. Kipekee tushukuru sana kutokana na hilo, kama ambavyo alivyotuambia presenter, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo kubwa sana kama ambavyo ulivyoeleza. Swifa ni darasa kubwa. Darasa kubwa kwa mambo mawili. Darasa kubwa kiumri, maana yake lina muda mrefu katika mazingira yote ya ishtighali za kidini, lakini darasa kubwa pia hata katika mlengo wa kidufu. Ni watu wa kongwe ambao watu wengi wamekuwa role model wao, lakini sisi tumepata hadhi hiyo ya kuwakaribisha watu wazima kwetu. Maana yake watu wazima, ukitazama rika letu sisi ambao ni viongozi wa Safina, ni wadogo sana kwa wao. Kuna babu ambaye mwalimu kongwa ni mwalimu wetu, mlezi wetu, baba yetu, babu yetu. Kwa hiyo sisi tuna kila hali ya kushukuru ndugu zetu Khalid kutupa hadhi hiyo ya kuweza kuwakaribisha ndugu zetu wa Swifa. Tumelipokea jambo hilo kwa mikono miwili. Na tumeweza kuona kuna utofauti wa huku visiwani na kule kwetu bara. Yaani tunaona Khalid ameandaa shughuli, lakini pia akaamua kumpa Safina Zanzibar kuwa ni mtu aje kuwakaribisha. Lakini kwa kule sisi na kwa mtu hawezi kufanya jambo kamili kumchukua mtu wa karibu, kumpa mgeni wake amkaribisha atataka achukue darasa kutoka mbali. Lakini tumeona hapa kidogo inaonekana kuna mazingira fulani ya umoja ambao mko nao watu wa Zanzibar ama mapenzi yenu. Labda kuelekea katika shughuli hiyo ya makaribishano. Katika shughuli ya makaribishano, labda tuseme mashabiki sasa. Maandalizi ya Safina Zanzibar, mashabiki mnawaambiaje kwa kuwakabili Swifatu Nabawiyya al-Karima? Maandalizi yenu, umesema darasa sio kongwe, lakini mpaka Khalid bin Walid wamesema nyinyi mtakaa na Swifatu Nabawiyya. Maana yake Khalid wametambua kwamba uwezo wenu mliokuwa nao unafaa kuweka nyinyi na Swifatu Nabawiyya. Sasa hili tumuulize bendi yeye namna gani maandalizi wameandaa na anasemaje kuambia mashabiki nini watarajie kutoka kwa Safina tu Zanzibar. Karibu. Bendi huyo uko sasa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaam. Kwa jina naitwa Masud Nasr Said, ikiwa ni mudiru wa madrasa tu Safina Zanzibar. Kiukweli na nafasi mbili ama tatu katika madrasa yangu, nikiwaanzia na kiongozi mkuu, lakini pia katika taaluma ya aldufufi pia ni namba moja katika kuweka habari zetu za kidufu. Kikubwa ninachotaka kuambia wapenzi wa dufu wa hapa visiwani, hata wa Tanzania bara, kwamba Swifa ni madrasa kubwa, ni madrasa zamani katika
nyanda zote kiukubwa darasa lakini kiukubwa kidufu. Na ndugu zetu wa Khalid bin Walid bila shaka hawakukosea kutuweka sisi kuwakaribisha wageni wao wa Swifatun Nabawiyyah al-Karim kutoka kule Tandika, kwa sababu na imani kwamba wanafahamu kazi yetu tunayoifanya. Hawakujali kwamba ni ukubwa kiasi gani waliona uswifa na sisi. Na ukituangalia ni kweli kwamba sisi wengi wetu ni vijana, lakini kile tunachokifanya ndicho walichokiona ndugu zetu Khalid kwamba tunaweza kumudu au kukaa na ndugu zetu wa Swifa kwa ajili ya shughuli nzima ya kuwakaribisha. Kwa hiyo wapenzi wa dufu wote, mimi nawakaribisha sana kama ni mkuu wa Safina Zanzibar, waje siku ya kesho tukijaliwa mapema tu, waje kusikiliza zile dufu au raha ya dufu na vitu vyote ambavyo vinahusiana na dufu. Mimi nawaahidi kwamba mambo yatakuwa mazuri kwa pande zote mbili, imani yangu iko hivyo. Sisi ni watu wa dufu, basi tutafanya shughuli na itapigwa dufu, kila mtu afurahi, aenjoy. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana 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 katika sekta hii, najiamini 100% inshallah. Allah mwenyewe ndio alokamilika, lakini katika utaratibu wangu au mpangilio wetu tulikuwa ambao tumejiandaa, basi inshallah mambo yatakuwa mazuri inshallah. Asalamu alaykum. Salam. Tumezoea kuona ama tunaona baadhi ya madrasa pindi zinapokuwa zinakaa mbili, basi kuna mambo ambayo taratibu za kidini hazikubaliani nazo, huwa zinafanyika sana. Yani ziko madrasa ambazo katika kanda za bara huko, yani shiriki zinakuwa nyingi. Yani mtu akishajua mimi nakaa na mtu fulani, atataka afike eneo la tukio, avunje nazi, sijui avunje mayai, sijui ende kwa mganga wapi. Hili upande wenu Safina, nyinyi kwa Zanzibar huko, hizi tamaduni zinakuwepo huko kwenu, zipo hizi za kuvunja vunja nazi? Yani masiku kama haya kwamba ja wale sifa bwana amekuja, sisi inabidi tufanye kitu. Hebu hili nataka nijue, bwana Bayu, wewe kidogo, kwa sababu mtembeaji, hebu tuambie hili huku mnalifanya fanya jambo kama hili. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Yusuf Abdullah Nasor, ni kiongozi wa Safina Zanzibar. Mimi naweza kusema kwamba kwa kwetu kuvisiwani hizi tabia hakuna, na nasema kwa hakuna kwa sababu sisi wenyewe hatufanyi. Sawa? Kwa hiyo siwezi kusimamia kitu kipo wakati sifanyi. Manake ushuhuda wa kitu, manake useme kitu wakati wewe mwenyewe unafanya. Lakini upande wetu sisi inshallah tunachokiamini ni yale mazoezi. Tunachokiamini ni kile tulichokiandaa. Kwa sababu unachokiandaa unakiamini wewe mwenyewe kwanza, alafu ndipo nakipeleka katika hadhira. Hata ukienda ukiamua kufunja nazi, kufunja makalkiti, si rahisi. Sisi hatuna imani hiyo. Imani yetu sisi ikiwa tuna ukosefu wa mazoezi na ukosefu wa kujiandaa zaidi katika jambo kama hilo, ndio inakuwa ndogo. Lakini sisi imani kubwa kabisa tukiwa tunaendelea na mazoezi, tunaendelea na kujiandaa na harakati zote, basi sisi kiupande wetu nazi hakuna. Labda pengine kama utakuwa wao umepiga, sisi tutachukua tutaenda kula, sababu zile zinatumika huko tu kwa ajili ya kupikia wali. Kwa hiyo binafsi sisi hatuna tamaduni hizo. Tumetoka tumekuja hapa, lakini tulikotoka tumeambiwa bwana Safina Zanzibar ama madrasa nyingi za Zanzibar zinapokwenda bahara ndio zinajiandaa sana, na zinaweza zinafanya kazi kubwa sana tofauti na zikiwa nyumbani. Sasa upande wa Safina hili liko vipi? Ni kweli mkiwa nyumbani amko sana kama mkitoka? Hebu tuleke wazi hili jambo kwanza. Naam. Kiukweli hili jambo kiupande wetu sisi haliko hivyo. Sisi maandalizi yetu, tunapokuwa tuna taarifa yote ya shughuli, basi kubwa ni kupeana taarifa kwa madrasa nzima kwa niaba ya kuja kujiandaa kimazoezi na kwenda katika shughuli. Hili ndo tunalolifanya sisi, au ndo tunalolipa kipaumbele sana, kwa sababu hakuna kitu chengine zaidi katika dufu ama mpira pasi na mazoezi. Kwa hiyo sisi
tunavyojiandaa ndivyo tunavyokwenda. Kwa hiyo imani yetu, umoja wetu, uaminifu wetu, kujiamini kwetu ndio inapelekea kwenda kufanya vizuri katika majambo ya watu. Na wala si chengine chochote. Kwa hiyo hatuweki tofauti nyingine kusema labda tunakwenda shughuli. Sisi sasa hapa tunaitwa tu mwalikwa shughuli yoyote ile, basi tunajiandaa kishughuli. Unafahamu eh? Labda itakuwa kuna tofauti baina yetu na madrasa nyingine, lakini kiupande wetu sisi tunajiandaa. Tukishamua tu kama shughuli hii inahitajika kwenda, basi tunakwenda kufanya ule wajibu wetu ambao tunatarajia kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kujiandaa mazoezi na kwenda kufanya vizuri shughulini. Ni hilo tu. Wadau wengi wadufu walijua kwamba viwanja vya Khalid bin Walid anakuja Ghazali kutoka Dar es Salaam, lakini mwaka huu hawakuweza kufika. Lakini hakuna anejua sababu ni nani. Watu wa bara hawajui. Tumesema labda tuje kuuliza Zanzibar. Naweza mkajua kwamba mnakaa na Swifa na nyinyi mnatambua Khalid bin Walid ndugu zao ni Ghazali. Labda kuna jambo lolote ambalo labda mmelisikia kwa upande wenu ku visiwani kuhusiana na haya, hilo jambo lapo katikati ambalo limekuja kujitokeza kwamba kwa nini hawajaingia Ghazali. Kuna jambo lolote ambalo labda nyinyi mmelisikia hata kwa mashabiki wanasema bana kuna hivi na hivi? Asalamu alaykum. Wa salaam. Haya mambo yanaweza kuwa mengi yanazungumzwa nje na nini, lakini kwa bahati mbaya shekhe, sisi si wasemaji wa Khalid. Khalid wao wana watu wao, wana wasemaji wao, wana wazungumzaji wao katika madrasa yao. Sisi ukituuliza kuhusiana na Safina na ndugu zetu wa Safina, tutakuwa na majibu mazuri ambayo wewe yanaweza kukuridhisha. Lakini nini kimetokea mpaka kaja Swifa baada ya kuja Ghazali? Haya majibu sahihi wanaweza kuwa nayo Khalid. Majibu sahihi ya hii jambo la Ghazali kutokufika katika uwanja wa Khalid bin Walid, wanasema tukaulize Khalid bin Walid, wao ndo wanajua kwa nini hawajaja. Hao ndo Safina Zanzibar ambao wao katika nafasi yao kama ulivyosikia kila mmoja amezungumza anachosema. Lakini pia baada ya kufika huku visiwani tumeambiwa Safina Zanzibar wana jambo lao ambalo linatarajia kuanza tarehe 22 kama tukosei eh. Sasa pia tunataka tujue namna gani hili jambo maandalizi yake yamefikia wapi mpaka muda huu, na ili moja kwa moja mudiru wewe ndio utaweza kuliongoza katika kulijibu kwake kabla maswali mengine kufata. Karibu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Ni kweli tupo katika maandalizi ya shughuli yetu ambayo inatarajiwa kuanza wiki inayokuja inshallah. Siku kama ya leo ya Alhamisi ya tarehe 22 tunatarajia kuwapokea ndugu zetu wa Islah Tanzania kuanzia siku ya Alhamisi, na itakuwa ni shughuli yenye uendelevu, yani ndani ya siku tatu inshallah. Kuanzia Alhamisi tutakuwa na shughuli ya makaribishano. Ijumaa tutakuwa tuna maonyesho ya watoto pamoja na shughuli ya kina mama usiku. Siku ya Jumamosi ndo siku ya shughuli hadhara yenyewe, na Jumapili natarajia wageni wetu pia kuwafanyia maagano. Kwa hiyo hii ndo ratiba ambayo ipo au ambayo tumejiandaa nayo kwa kipindi hichi ambacho tuko nacho shafu. Ni tarehe 22 shughuli inaanza, lakini pia mtawapokea ndugu zenu Islah Tanzania, moja ya darasa kubwa sana katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia tunataka tufahamu Islah Tanzania wanapofika huku wanakaribishwa na nani wao? Ratiba ya makaribishano itakuwepo inshallah. Na mpaka sasa tunatarajia kuwa na madrasa mbili ambayo itakuwa ni baina ya wageni na wenyeji wa hapa Zanzibar. Yaani Islah Tanzania atakaribishwa inshallah. Na matarajio yetu mpaka sasa ni ndugu zetu wa Nurania. Nurania tutakuwa wapo katika makaribishano na wataagwa na ndugu zetu wa Khalid bin Walid, baada kuona kwamba
wametukirimu kuwapa ndugu zetu wa Swifa nafasi hii ya kuja kukaribishana nasi, basi inshallah tutakaribisha na wao tukaona waje kuaga ndugu zetu wa Islaha Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ambayo ipo katika shughuli hizi mbili, kwamba atakaribishwa lakini pia watakuja kuagwa inshallah. Islaha anakaribishwa na Nurania, na itakuwa mna ufahamu uwezo wa anayemkaribisha Islaha, kwa sababu Islaha hakuna asimfahamu katika tasnia, ni mtu ambaye yuko vizuri na ana uwezo mkubwa sana. Lakini huyu Nurania huyu itakuwa nyinyi mnamfahamu kwamba uwezo anao wa kutosha. Lakini pia nimekuja kuona kwamba mmempanga maagano na Khalid bin Walid. Wanasema kumkaribisha mtu natumia ukarimu lakini kumwaga chochote unaweza kumwambia tu nenda zako bwana. Na ndio maana mkeka jiwe hapa nakuja kukutana nalo. Lakini naamini Islaha ni darasa kubwa na Khalid pia darasa kubwa, vita itakuwa nzito. Labda unawaahidi nini mashabiki katika muonekano mzima wa shughuli ya Safina Zanzibar? Nini mashabiki watarajie kukiona na vingi ambavyo vitafurahisha, labda kama kuna surprise nini? Hebu waambie mashabiki unatarajia nini uwafanyie katika shughuli ya mwaka huu. Mimi nahisi shughuli ina maandalizi kama tulivyozoea, kama ilivyo kawaida. Na mimi niwaahidi kitu washabiki wapenzi wa dufu, wapenzi wa mtume, kwamba kama walivyozoea kupata vitu vizuri kwa Safina Zanzibar, basi waendelee kuamini hivyo kwamba watapata vitu vizuri, kitu tofauti na walichokizoea. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wapenzi wa dufu, washabiki wa dufu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote kwa jumla, waje katika shughuli ya Safina Zanzibar kwa kutarajia watapata vitu vizuri, vitu tofauti, vitu venye ladha ya peke yake inshallah. Na hususan ukiangalia katika shughuli yetu ya Jumamosi, siku ya shughuli ya Jumamosi, kwamba kutakuwa kuna madrasa kubwa sana katika uwanja huu, kitu ambacho hakijawahi kutokezea toka kuanzishwa madrasa ya Safina Zanzibar, kwamba hii itakuwa ni shughuli ya kipekee, kwa sababu kuna madrasa kubwa, nikizungumzia kubwa Zanzibar, kuna madrasa tunaitwa Shamsia Thalith kutoka Shauri Moyo watakuwepo, lakini pia watakuwepo Swifatun Nabawiyatul Karim kutoka Kilimani Zanzibar, pia wao watakuwepo. Kuna madrasa tunayozungumzia ambayo itakuwa ni wageni kutoka Dar es Salaam, Islaha Tanzania, kwamba wanakuja Zanzibar, wanavuka maji kwa jambo hili, na ni katika madrasa kubwa sana Tanzania, tunazungumzia Islaha, kwamba nao watakuwepo. Kwa hiyo ninachowaahidi watu kwa uwezo wa Allah, inshallah watapata vitu tofauti, ladha tofauti. Madrasa ni hizo kama ambazo kwa uchache nimezizungumza, ili kwa kuona kweli kutakuwa kuna jambo kubwa ambalo halikuwahi kutokezea miaka ya nyuma inshallah. Na taka nimalize na swali moja, swali moja kabisa la mwisho, lakini kabla sijaliuliza, kwanza tuwashukuru wadhamini wetu Swifatun Nabawiya al-Karima kwa kutuwezesha sisi kufika kisiwani Zanzibar na kuja katika eneo hili la Safina Zanzibar katika kuendelea na vipindi vyetu vya siku zote. Zanzibar tumeiona ina utofauti na Dar es Salaam. Zanzibar ina utofauti na Dar es Salaam kwamba inaonekana Zanzibar madrasa nyingi wanakubali. Tumekusikia mwalimu msema kuna madrasa kubwa nyingi. Umetaja Shamsia Thalith. Mimi wakati nisikia Shamsia Thalith ikiwa darasa kubwa Zanzibar, sikuwahi kuisikia Khalid bin Walid wala sikuwahi kuisikia Safina. Nilikuwa nasikia kwa Shamsia Thalith kule ndo darasa kubwa. Lakini maisha yakaenda nikaja kuisikia Safina Zanzibar. Maisha yakaenda naisikia sasa hivi po Khalid bin Walid katika chati za juu kabisa. Lakini labda kwa nyinyi ambao mko huku ndo mnaishi huku, embu nataka nijue kwa sasa hivi, wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu,
Zanzibar, tunapozungumzia Zanzibar, kwamba bana sisi sasa Zanzibar namba moja ni fulani, tunataka tumjue namba moja kwa Zanzibar kwa sasa hivi ni nani katika tasnia nzima ya burudani ya dufu. Na hisi hili swali kidogo litakuwa lina utata. Na utata mwenyewe unajua Zanzibar zipo madrasa nyingi sana. Mudiru kasema madrasa kubwa miongoni madrasa kubwa Zanzibar kataja Shamsia Thalith, kataja Sifatun Nabawi al-Karima. Lakini kila madrasa zina mfumo wa ufanyaji wake wa shughuli katika tasnia ya dufu. Sawa? Kwa hiyo inakuwa inatupa wakati mgumu sana mtu kumpa namba moja, kumsema kwa Zanzibar mtu fulani ni namba moja. Inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu dufu letu linakuwa ni tofauti. Tulivyo sisi safina kama safina, kuna watu sisi hawatuelewi. Sawa? Walivyo Khalid ibn Walid, kuna watu hawaelewi. Walivyo Shamsia Thalith, kuna watu hawaelewi. Lakini hivyo hivyo kuna kinyume chake, kwamba kuna watu Shamsia Thalith wanawaelewa, kuna watu Khalid ibn Walid wanawaelewa, na kuna watu Safina Zanzibar wanawaelewa. Kwa hiyo inakuwa inakupa wakati mgumu sana mtu kumtoa, kumsema kwamba huyu ni namba moja. Mimi binafsi katika kitu kama hicho nitashindwa kuzungumza, sababu chochote kina watu na chochote kina ufuatiliaji wa watu. Kikubwa ni mapenzi ya mtu. Sawa, eh? Mfano sisi kesho tunakwenda kukaa makaribishana ndugu zetu Sifatun Nabawiyatul Karima ya Tandika. Kuna watu kabisa washatoa point. Yaani wanasema kauli zao wana matokeo yao ya mkononi. Mtu anakuja kabisa kwamba mimi Swifa nimeshashinda. Au mtu anakuja kabisa anasema Swifa anachukua shughuli. Ndio maisha ya dufu yalivyo. Kwa hiyo ina maana upenzi wa mtu pekee ndio matokeo ya kwa ujumla kiupande wake. Kwa hiyo kiupande wetu sisi kama Safina Zanzibar hatujasema wala hatutaweza kusema yani ni Zanzibarwani labda, hapana. Tunaamini kwamba kila mtu ana watu wake na kila mtu ana burudani yake na kila mtu ana uwezo wake ambao unaofanya upelekea watu wakamuelewa kwa siku ile. Sawa? Kwa hiyo kikubwa zaidi jibu litakuwa lina utata kidogo. Maona jambo lolote ambalo unaambiwa itakuwa lina ushindani, basi ile lina usawa kwanza. Uwezi kumweka mtu ana utofauti na mtu alafu ukamwambia kwamba hebu shindaneni hapo. Wasiaba sababu kito kushindana ipo, faliata na fasili mutanafisun. Sawa, na zile neema za Mwenyezi Mungu mnatakiwa tuzihadithie. Unajua ubora wote mtu unaofanya ambao mwenzio anashindwa kufanya, ile ni neema. Kwa hiyo unapoona neema ya mtu, iheshimu tu neema ya mtu, kwamba anafanya kitu tofauti na mimi, lakini isiyetokea ile nafasi ya kusema kwamba labda vingine hakuna kinachofanyika. Mimi naamini madrasa zote za Zanzibar zinafanya vizuri kwa watu wake na kwa mantiki yake na kwa mapenzi ya watu wake. Sawa, eh? Kwa hiyo chochote kinachoweza kutokea. Sawa. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kusema wala sisi hatuwezi kusema kwamba Zanzibar ni mtu fulani. Sawa, eh? Kama ulisema kwamba kipindi hicho ulikuwa unasikia Shamsia, lakini baadaye ukaja ukasikia Safina. Lakini Shamsia mpaka leo anasema kipindi hichi. Yaani mpaka leo anaamini yupo. Lakini wewe umesema kwamba alikuwepo Shamsia, akaja Safina Zanzibar, akaja Khalid. Na si mpaka leo tunaamini kwamba tupo. Na ndio maana tumeandaa shughuli ya 24 shughuli yetu ya marai. Ni kama alivyosema mudiru ya pekee kabisa. Tofauti na shughuli ambazo tulizokuwa tumezoea kwa sababu unajua tunasafiri. Sawa, na Qur'ani inasema falam yasiru fil ardi fayanduru kaifa kana aqibatu alladhina. Kwa hiyo
tunatoka sehemu mbalimbali, tunakwenda sehemu mbalimbali na tunasoma na tunajiuliza kwa nini sisi tunashindwa kufanya shughuli kama hizi. Sawa eh? Na hata sisi uendaji wetu wa Khalid naamini watu wengi sana wameushangaa. Sawa eh? Yaani watu ujio wao wa kesho kwenda kuthibitisha kweli kuna kitu gani kimetokea baina ya Safina na Khalid. Sawa eh? Na hata shughuli yetu ya wiki ijayo, sababu ni wiki ijayo tu, vitatokea vitu tofauti ambavyo hatukuzoea katika tasnia ya dufu. Lakini tupo katika kuiheshimu na kuiheshimisha tasnia ya dufu kwa upande wa Zanzibar. Isionekane kwamba tupo watu wa kugawanya matabaka matabaka, huyu ana hasadi na huyu, huyu ana hasadi na huyu. Inakuwa yale mambo tena yanaturudisha nyuma. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila mtu ana uweledi wake na kila mtu ana uwezo wake na kila mtu ana utaalamu wake na ufundi wake katika mambo yake. Kwa hiyo kikubwa zaidi watu wake ndio watakaomsema. Sawa eh? Kwa hiyo nani Zanzibarani kiupande wetu Safina sisi bwana hakuna. Na wala hautaweza kusikia tukakwambia kwamba sisi ndio Zanzibarani, hicho kitu hakitowezekana kamwe. Hatutaweza kusema hivyo. Tunafanya uwezo wetu tulionao. Watu wenye kusikiliza wanasikiliza na wenye kuona wanaona na wenye kupenda wanapenda na wenye kuchukia wanachukia. Lakini binafsi sisi tulichokifanya tumekiamini kwamba kipo sahihi kiupande wetu. Kwa hiyo nahisi utakuwa jawabu lako umelipata vizuri japokuwa una maswali ya mtego mtego. Maswali ya mtego mtego hapa ndugu yangu sijui utapata nini. Endelea. Naam, tumewasikia Safina Zanzibar wao kwa mtazamo wao na kwa namna wanavyoishi Zanzibar, basi wanaona kila wakitazama hawana sehemu ya kutupa karata yao kwamba huyu atakuwa namba moja kwa Zanzibar kwa sababu ya mifumo ambayo wanaishi ni tofauti tofauti. Mimi sina mengi la zaidi, niseme kwa leo tuishi hapo, lakini usisahau kuwa tarehe 22 mwezi huu wa pili Safina Zanzibar ndio wanaanza jambo lao na wanasema ni jambo la kipekee kabisa baada ya kutembea katika dunia kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi na wewe tujiandae kuja kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya Safina Zanzibar. Tukutane katika vipindi vijavyo.